kukuambia. Kwanza, namshukuru Mungu kwa yote na amini ni mapenzi yako japo kwa kulazimishwa. Pili, nashukuru uongozi mzima wa Chadema makamanda na babu zangu, Loasa, Fumai na mchungaji Lugiko. Umri wangu ni miaka 9 tu na mdogo wangu miaka 2. Nimepata pigo kubwa, inauma sana. Na laani mauaji ya kinyama na kikatili yaliyofanywa babangu Alphonce Mawazo Chozi. Na kutuacha wadogo nikiwa na ndoto ya kuwa mwanasiasa mkubwa kama Benazir Bhutto aliyeuawa Pakistan. Naomba mtuombee, mtusaidie na kutuongoza katika maisha yetu. Naomba serikali na Watanzania tuungane kukomesha vitendo na mauaji ya kikatili. Damu ya baba yangu iliyomwagika itasimama juu ya kila aliyeshiriki kupanga na kutekeleza mauaji haya ya kinyama. Damu hii imemwagika kwa ajili ya haki na kumkomboa Tanzania. Na kipengele cha nne cha mwisho, nashukuru tena uongozi wa Chadema, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote mliojumuika nasi katika msiba huu mzito wa baba yetu. Mungu awabariki sana, Mungu ibariki Tanzania. Asante.